Tulikubaliana ya kwamba tubadilishe uchumi wetu. Tuache kukopa madeni, tutafute ushuru, tujenge taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie, sasa tumedhibiti hali ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Mimi nilisimama hapa, nikawaambia ya kwamba wale watu wote wako kwa CRB, niliwaambia tutawatoa kwa CRB. Kenya tumeondoa watu 7 million kwa CRB. Tunaelewana? Niliwaambia tutakuwa na mpango wa Hustler Fund. Mimi nafurahi. Hapa Kiambu, leo, tumepatiana 3 billion kwa watu wa Kiambu kwa kupitia mpango wa Hustler Fund. Watu 1,200,000 Kiambu wako na pesa ya Hustler Fund. Ni kweli ama si kweli? Niliwaambia ya kwamba tutatatua matatizo ya CBC na elimu ya watoto wetu. Nasimama mbele yenu kuambia CBC matatizo tumeyatatua, na juu yake tumeajiri walimu wapya 1,056 watafundisha watoto wetu shuleni. Tuko pamoja? Pia niliwaambia tutatatua matatizo ya mambo ya TVET. Nikawaambia tutatatua matatizo ya masomo ya watoto wetu university. Hiyo matatizo yote tumetatua, sasa watoto wetu watapata scholarship wakienda kusoma university. Niliwaambia vile vile ya kwamba tutashughulikia mambo ya cost of living ama gharama ya maisha. Si tulikubaliana? Na niliwaambia ya kwamba tutapunguza fertilizer, ile mbolea. Mbolea jameni watu wa Thika, tumetoa 7,000, sasa ni shilingi 2,500. Kwa sababu ndio njia ya kusaidia mkulima ili tuzalishe chakula ya kutosha Kenya, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya.